Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje. Hakuna nependa haya matatizo, na yakikukuta nauma. Utasema kwa wapi Mungu, yamenizidia haya machungu. Kwa hizi tabu na Jumaka Mwene, habarini za asubuhi, poleni na majukumu, hongereni kwa kuja. Kwanza nawashukuru sana serikali ya mtaa wa Maheve kwa jambo ambalo mlifanya kutupokea sisi Plains FM kwa ajili ya kampeni ya Tunaishi Nao. Tunafahamu kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya mhitaji wetu wa 4, Jane Msigwa, ambaye anasumbuliwa na tatizo la kansa kwenye mguu wake. Uratibu wenu na mapokezi yenu tumeona na tunashukuru. Pia tunawapongeza na tunawashukuru pia wananchi wa mtaa wa Maheve na maeneo jirani ambao mmesogea leo kwa ajili ya kuwa sehemu ya kuandika historia kwa mama yetu Jane Msigwa. Huu ni utaratibu wa Plains FM kila mwaka kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 tunakuwa na dhamira ya kuwasaidia wahitaji 12 kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Leo tumekuja hapa kama nilivyosema kwa ajili ya Jane Msigwa. Jane Msigwa kwetu sisi ni mhitaji wa 4 kwa mwaka huu msimu wa 8 2026. Kwenye kampeni ya Tunaishi Nao tayari tumeshawasaidia wahitaji 3. Nachowaomba mtupe tu uvumilivu nyinyi ambao mko hapa, lakini kwa yule ambaye yuko mbali unaweza kumwambia muda huu akafungulia Plains FM 89.1. Tunasikika live kabisa kutoka hapa mtaa wa Maheve kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini kwa wale ambao wako mbali zaidi wanaweza katupata kupitia mitandao ya kijamii pale Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube. Kila kitu kinachofanyika hapa basi sisi tunakipeleka huko kwa lengo la kuhakikisha kila mtu anajua kilichopatikana. Tunawashukuru wachangiaji wote ambao wamefanikisha kuifikia siku hii ya Jumanne, ambayo tumekuja kuleta msaada mkubwa kwetu sisi na kwa ndugu yetu mama yetu Jane Msigwa. Sisi kama Plains FM, kwa sababu hatujakaribishwa hapa, naomba nikuinue mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maheve uje utoe neno la ukaribisho kidogo, lakini uunganishe na kumwinua mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa atufungulie kwa sala fupi. Na baada ya hapo utaendelea mwenyekiti na utambulisho wa viongozi wenzako katika serikali ya mtaa, lakini na viongozi wengine ambao wameshiriki na sisi siku hii kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maheve. Asante. Jumaka Mwene, Mazengu, poleni na mvua. Poleni sana jamani, lakini tuvumilie. Niombe tu wavumilivu, mvua yenyewe ni ndogo sana. Sawa jamani? Lakini na imani wazee wa mji mpo eti. Mnaliona hili? Wana Maheve wazee mpo? Mfanya mambo basi. Basi awali ya yote ni washukuru sana wananchi wote tuliofika hapa kwa maana moja ya kumchangia mama yetu Jane Msigwa. Ni washukuru sana mlioungana naye kwenye kampeni hii. Asante sana. Pia nakushukuru mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Ramadhani. Mungu akubariki sana. Maana baada ya kusikia jambo hili kwa kweli mheshimiwa ulipokea kwa nguvu zako zote. Ubarikiwe sana baba. Asante sana na Mungu akubariki. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa Plains kwa kazi nzuri mnayofanya. Ni redio chache sana zenye muono kama huu. Ni vichache sana. Njombe tuna redio nyingi. Wananchi mtakuwa mashahidi. Hatujaona redio inayofanya mambo mazuri kama hii. Uongo kweli? Wana Maheve tupige hata vigeregere vingi vingi.
Niwashukuru sana viongozi wa Apprenti FM kwa kuliibua hili jambo, mkaona linafaa na wananchi tunaunga mkono. Safi sana na inapendeza, lakini pia mnaenda hata kibibilia zaidi. Hata Biblia inasema muwajali yatima, wajane na wasiojiweza, wagonjwa kama hawa. Niwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana wachungaji. Wachungaji niombe tusogee. Tuwe huku mbele wachungaji. Mchungaji Kaogo, mjilisti nilikuwa nimewaona hapo. Niombe wachungaji tuwe mbele. Karibuni huku mbele wachungaji wote wa makanisa yote, iwe ya Maheve iwe mara pengine, karibuni. Niombe tuandalie siti hapo bwana hapo nyuma. Wachungaji sana, washukuru sana huku mnaendelea kusogea, lakini na nyinyi Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Karibuni. Pia niwashukuru wenye viti wa mitaa ambayo umewakilisha na kuona mwenyekiti wa wiki chipe. Pungie mkono bwana. Lakini pia nimekuona mwenyekiti wa Mgodechi bwana Tino, niombe nawe pia simama upunge mkono. Asante sana. Kuna mwenyekiti mwingine ambaye ameongezeka? Basi kama wengine watakuja watatambulishwa baadaye. Niwashukuru sana wenye viti kwa kuunga mkono katika hili. Lakini pia niwashukuru sana wageni kutoka sehemu mbalimbali. Yaani siwezi kutaja vijiji kwa kijiji, lakini niwashukuru sana, natambua sana uwepo wenu. Mungu awabariki sana na karibuni sana mtaa wa Maheve. Mtaa wa Maheve tupo shwari, hakuna mbambamba. Karibuni sana. Karibuni, mwe na amani. Lakini pia niwashukuru na wananchi wangu sasa wa mtaa wa Maheve. Nanyi pia wananchi wa Maheve tupunge mkono. Asante sana. Na waona kweli mmeitika vizuri. Mbarikiwe sana na Mwenyezi Mungu. Nina imani na wengine wanaongezeka uongo. Sasa niombe wananchi wangu wa Maheve, tuwe wavumilivu mwanzo mwisho. Sawa jamani? Tusitoroke. Ikitokea tumetoroka wageni hapa kwetu ni aibu. Asiondoke yeyote, bali waongezeke watu. Kama kuna wengine hawajafika tuende kuwapigia simu. Jamani mwahini kuna mambo mazuri huko. Lengo hapa tuwe wengi. Sawa jamani? Mwenzetu geni atafarijika sana atakapokuta sisi tupo wengi. Lakini pia niwashukuru sana kamati ya maafa. Kamati ya maafa kwa kuchangisha michango, na nyinyi pia Mungu awabariki sana chini ya uongozi bwana Kasilida Ngole na katibu bwana Daudi Msema Ukweli. Popote mlipo mpunge mkono. Nawashukuru sana. Asante sana. Basi niwashukuru sana na viongozi wenzio. Mungu awabariki sana. Lakini bila kusahau ofisi yangu mtendaji, nikushukuru. Na wewe pia tumefanya kazi kubwa sana ya kuratibu hili jambo. Niombe simama punga mkono. Asante sana wajumbe wa serikali ya mtaa wa Maheve. Asante, wengine wapo kazi maalum huko, niwashukuru sana. Mabalozi, asante sana. Basi wengine pia wapo na kazi maalum huko, niwashukuru. Lakini na wananchi wote mmeshapunga mkono, mimi Mungu niwashukuru. Mungu awabariki sana, na kama nilivyosema basi tuwe wavumilivu. Lakini kama nitakuwa nimesahau yeyote basi mtanisamehe, lakini tupo pamoja na tuendelee kumchangia huyu mama kadiri tulivyokuja, na naamini kwamba wote tumekuja kwa nia moja. Sawa jamani? Kwa nia moja ya kumchangia mama yetu Jane Msigwa. Kwa hiyo basi mimi niwashukuru na sipoteze muda mkubwa. Niombe Mheshimiwa Mjilisti Mchungaji Kaogo, karibu. Tuanze na Mungu, tutamaliza na Mungu. Karibu mheshimiwa. Karibu. Asante. Basi kwa kumheshimu Mungu, twende tukajikabidhishe kwa ajili ya jambo hili la baraka ambalo Bwana ameniruhusu siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kukurudishia sifa, utukufu kitini pako pa enzi.
kwa kuwa wewe umwema, mtakatifu wa Israeli. Tazama wana wako wa kike na wa kiume, wa namna ya vile ulivyotujalia neema ya hata kuinuka wasawa asubuhi njema ya saa siku ya leo, hata kutujalia uzima na nguvu na afya, hata kutupa neema hii ya tuweza kufika mahali hapa kwa umoja na kwa pamoja kutoka pande zote nne, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Bwana, kwa sababu ya tendo la baraka na tendo la moyo wa utoaji na tendo la moyo wa kupenda ndugu na wasiojiweza, yatima na wajane, kwa neno hilo Mungu, wana wako kutoka pande zote nne wakilitimiliza, na mtumwa wako nikishuka mbele zako Baba, nikilileta kitini pako pa enzi Bwana, ninaomba lipate kibali mbele zako, na ni asante hata kwa sababu nami ambao Bwana ulishuka kwa Roho wako ukawashukia watu wako na wakaliibua jambo hili la baraka ambalo Baba lilifichwa na limefichwa, lakini ukatumia namu viongozi, namu waratibu wa redio hii ambao Baba tumekuwa tukisikiliza, na kwa matendo makuu ya unayoyatenda kupitia chombo hiki Bwana, tunarudisha utukufu na heshima kitini pako pa enzi Baba, nasi tukiungana pamoja na hawa waliopokea ujumbe wa kupeleka habari hii iliyo njema, wa kuwasaidia wasiojiweza sawasawa ya neno lako Mungu Baba, ninaomba lipate kibali daima wasawa na siku zote za maisha ya wanawako wanaosikia Bwana, wakawe sababu Bwana ya kuwasaidia wale ambao Bwana wameyaishi maisha ya adha na mateso, wameangalia pande zote nne, hakuna msaada, hakuna mahali pa kupageukia, lakini chombo hiki Bwana kikafanyika ni mahali pa kupageukia, na Mungu katenda. Na siku ya leo tunapokwenda mbele zako Mungu kwa ajili ya mama huyu Bwana ambaye amepata adha na mateso katika mwili wake, namu ni asante kwa sababu ulikisikia kilio chake, uliosikia huzuni wake. Ndiyo maana Mungu ukatumia wajumbe, namu wakasimama, namu wakatuleta kwa umoja na kwa pamoja, ili ya kwamba tusimame kwa ajili ya kumsaidia Mungu. Na kila lisikiaye neno hili na kila sikiaye redio hii akawe sababu ya kufanyika sababu ya wengine wasiojiweza wakainuka tena, waliokata tamaa wakainuka tena, waliochoka wakafarijiwa tena, na waliokata tamaa wakatiwa moyo tena. Mungu ukabariki vipindi hivi. Tunaomba hata hali ya hewa ikiendelea kuwa iliyo njema na ya baraka, namu nikiwaleta watu wote wa baba na wa mama, wakubwa kwa wadogo, tunajishusha na kujinyanyokesha chini ya mkono wako wa neema, na nikileta vipindi vyote na shughuli zote zitakazokuwa zikiendelea, ziendelee kwa utukufu wako Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na kiomba nikishukuru. Amen. Asante. Asante Mheshimiwa Mchungaji, asante sana. Kampeni imefunguliwa rasmi sasa, karibu kwa utaratibu. Lakini pia niombe wale ambao wamechelewa kidogo, michango tunaendelea kuipokea. Karibu, tupo mezani hapa. Asante sana. Karibu kwa ratiba inayofuata. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mtumishi wa Mungu kwa maneno ya kufungua kampeni yetu rasmi. Bila shaka tumeanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Kama alivyosema mwenyekiti, mimi niwaombe tuwe wavumilivu. Hatutatumia muda mrefu sana hapa. Tutawahi tu kumaliza kwa sababu azma yetu ni kuhakikisha tunatimiza jambo letu kwa mama yetu Jane Msigwa. Sasa muda huu naomba niwatambulishe baadhi ya wafanyakazi. Naomba tusogee hapa haraka kidogo, wa Uplands FM ambao tumefika hapa walau kusimamia shughuli hii kwa sababu ni jambo letu chini ya Tunational Foundation. Mimi nayezungumza mbele yenu, majina yangu ni Elia Chungwa, ni meneja wa vipindi na maudhui ya Uplands FM, lakini ni mwenyekiti wa kampeni ya Tunational. Kulia kwangu
Sasa leo mjitambulishe wenyewe. Kamwene. Maheve safi. Mungu awabariki kwa kufika eneo hili. Kijana wenu naitwa Gelod Leonard Mkulu. Nasikika kwenye vipindi vya michezo. Ni mchambuzi Sports Power kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Saa 4 mpaka saa 7, lakini pia Sports Line usiku saa 2 mpaka saa 3. Lakini pia nasikika kwenye kipindi kinaitwa Africa Bumper to Bumper siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku mpaka saa 6 kamili za usiku. Tuendelee kuwashika mkono wahitaji. Ongeleni kwa kufika Maheve. Maheve Kamwene. Tunaishi nao. Kwa majina naitwa Pastori Mashauri Kadash, ni mwandishi na mtangazaji kutoka Prince FM. Nafanya majukumu yafuatayo. Kwanza, natangaza kipindi cha michezo ambacho kinafanyika siku 7 za wiki, Sports Power pamoja na Sports Line. Japo Sports Line yenyewe inafanyika saa 2 mpaka saa 3 usiku, lakini Sports Power hufanyika kwa siku 5 kwa wiki, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia huwa nasikika kwenye habari ya kila siku ya saa 6 mchana kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini kwa Jumamosi nasikika kwenye habari ya kutwa nzima majira saa 1 usiku, na nasikika kwenye kipindi cha Sayari ya Upako Jumapili kuanzia majira saa 12 mpaka majira ya saa 4 asubuhi. Niwashukuru sana, tuendelee kuwachangia wahitaji wanaofuata. Kamwene. Shikamoni. Kwa majina naitwa Daima Franki Mgaya, ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Prince FM. Nafanya majukumu yafuatayo. Mimi ni muhariri msaidizi, lakini pia nafanya kipindi cha Sauti ya Watoto siku ya Jumamosi. Nafanya kipindi cha Sayari ya Upako siku ya Jumapili kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili asubuhi, na majukumu mengine pia nayafanya. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki, endeleeni kutusikiliza. Kamwene. Tunaishi nao. Okay, nashukuru. Jina langu naitwa Chesto Mtega, lakini nafahamika sana kama Manisi au Radio Boy au Mchizi Kichizi. Maheve, mko freshi? Maheve kuna wanamuziki wengi, sio? Kuna wasanii ambao wanaimba. Basi mimi ni msimamizi mkuu wa vipindi vya burudani hapa Prince FM. Nafanya Extra Flavor kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 10 kamili za jioni. Lakini pia nafanya Crazy Friday kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili kila siku za Ijumaa usiku pale. Lakini pia nafanya Top 20 kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10 kamili kila siku ya Jumapili. Nawapenda na washukuru vile mmejitokeza, nimefurahi sana. Tuendelee kuwachangia wahitaji kwa sababu hii ni ya kweli, ni kuwasaidia ambao hawajiwezi. Asante na tuendelee kusikiliza Prince FM. Kamwene. Bora sisikie sauti jamani, mnabania. Tunaishi nao. Wakubwa shikamoni. Sawa. Mimi kwa majina naitwa Atwa Isaki, ama unaweza kuniita binti wa Isaac. Majukumu ambayo nafanya pale Prince FM, kwanza kabisa ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mtangazaji wa kipindi cha Jahazi la Pwani ambacho huwa kinakuwa Jumapili kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni mpaka saa 1 kamili za usiku. Msiache kunisikiliza jamani, mambo ni mazuri sana. Maheve Kamwene. Ya, jina langu naitwa Benedicto Clay, lakini pale Prince FM na majukumu kadhaa. Nikianza na mimi ni producer kwa maana ya kutengeneza matangazo na ni voice over. Kwa wale ambao wana matangazo ya biashara ambao wanatakiwa kuweza kufika pale ofisini kwetu, sio mbaya kama wako hapa, tunaweza tukaonana pale tukazungumza kuhusiana na masuala hayo. Lakini pia nasimamia kitengo cha digital kwa maana mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa wale ambao wanatumia simu kubwa na maanisha smartphone, mtakuwa mnanielewa kitu gani nachokimaanisha.
Kwa hiyo kama haujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, nasihi au naomba zaidi uweze ukatufollow kule, kwa sababu tuna taarifa nyingi ambazo tunaziposti na matukio yote, sio tu kampeni ya Tunaishi Nao na matukio mengine, vipindi vyetu, watangazaji wetu wote utawapata katika mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine, nasaidia idara ya ufundi pamoja na IT kuhusiana na masuala yoyote ya marekebisho ya kimitandao na kompyuta, basi na deal na hayo mambo. Pia nitumie fursa hii kumtambulisha mwenzangu, maana yake yeye amesema na aibu. Anaitwa DJ Luka Show, pia anasaidia kitengo cha digital. Amesema anaona aibu, kwa hiyo bora tu nizungumze kwa niaba yake. Anaitwa Luka Show jamani, pia ni DJ na DJ pia anasimamia kitengo cha muziki, idara yake hiyo, lakini hapa amekaa kama cameraman au photographer nilikoita. Kwanza nimesimama sijakaa. Amesema amesimama. Ni photographer, cameraman, videographer, yote ni ya kwake. Asanteni. Tunaishi nao. Tunaishi nao. Usimwache mnyonge, mshike mkono Okay. Kwa majina mimi naitwa Ephraim Donald, maarufu kama mkemia mkuu wa mikeka. Kwa hiyo wale wote ambao wana malalamiko kuhusiana na mikeka tutakutana. Na pale Plains FM mimi ni mkuu wa idara ya michezo, nasikika kwenye vipindi vya Sports Power kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi mpaka saa 7 kamili za mchana. Lakini nasikika Sports Line Jumatatu mpaka Jumapili saa 2 mpaka saa 3 kamili za usiku. Lakini pia ni mtabibu by profession, ambapo Plains FM kila Jumatano tunakutana kwenye chumba cha daktari kujadili masuala mazima ya afya. Lakini pamoja na Jumapili ambapo tunakutana kwenye Afya Solution majira ya saa 7 kamili za mchana mpaka saa 8 kamili za mchana kwa kuzungumza masuala ya afya. Kwa hiyo kama kuna changamoto tutakutana. Nawapenda sana. Kamwene. DJ Jeda, sina kazi nyingine zaidi ya muziki, nipeni kazi. Kamwene. Jina langu ni Beata Yosam, nafanya kipindi cha asubuhi leo kila siku za juma. Nafanya kipindi cha mwanamke jasiri siku ya Jumamosi. Nasoma taarifa ya habari kila siku saa 1 usiku. Asanteni sana. Nawashukuruni sana jamani, hao ni sehemu ya wafanyakazi. Ni kweli lile swala la Luka hata mimi alinitonya kidogo. Kwa nashukuru ndugu yangu umemaliza. Jamani, tupo wengi kimajukumu, kuna wenzetu sasa hivi wanaendelea nayo kwa sababu hatuwezi kuzima redio. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha tunafanya majukumu yetu hapa. Na kama ambavyo mmewaona na kusikia sauti zao, naombeni sasa baada ya hapa, najua kutakuwa na majukumu mengine ambayo watayafanya hapa tulipo. Wapeni ushirikiano ili tuibebe Maheve mabegani kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, tuipeleke mbali. Atakuja kujitambulisha baadaye mratibu wa kampeni wakati akipewa nafasi ya kuzungumza. Kwa muda huu naomba ni muinue afisa mtendaji wa mtaa wa Maheve. Wewe shughuli yako itakuwa ni moja tu, kuja kutuambia uratibu wa serikali ya mtaa wa Maheve umepata kiasi gani kupitia kwa wananchi, kadhalika na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao mmewafikia na wao wameshiriki kwa namna gani kwenda kumgusa mama yetu Jane Msigwa. Karibu sana afisa mtendaji. Wakati huo pia mratibu wa kampeni, na leo utakuwa unaandaa taarifa zako kwa ajili ya kuja kuambia Watanzania wale ambao wanatusikiliza kupitia Plains FM, kadhalika na wananchi wa Maheve ambao wako hapa, kile ambacho Plains FM itakuwa imekileta leo kwa mama yetu Jane Msigwa, mhitaji wa 4 wa kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Karibu sana afisa mtendaji wa mtaa wa Maheve.
Kamwene, ongeleni kwa kufika. Tunashukuru pia kwa michango yenu. Napenda kuwasilisha michango tuliyoikusanya kwa ajili ya kumshika mkono ndugu Jeni. Tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi 1,937,500. Kuna nyongeza pale ambayo tutaiongezea wanaimalizia. Lakini katika mnyambuliko wa wadau 1,400,000 pamoja na wananchi 935,500 ambao ndo tumeweza kupata kiasi cha shilingi 1,937,500. Lakini sambamba na hivyo pia kwa kupitia wananchi wa mtaa Maheve tumeweza kupata pia vitu kama ifuatavyo: unga wa sembe lita 7, mahindi debe 1.5, viazi lita 4, nguo mbalimbali, sabuni nusu mche, mahindi debe 1 tena na mahindi debe 1 na lita 4. Ndivyo hivyo vitu tuliweza kuvikusanya. Sawa, wakati afisa mtendaji mnaweka tu hesabu zenu vizuri, naomba nikulete mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, na wewe uje utoe taarifa ya michango ambayo imeratibiwa na Appliance FM. Wana Maheve mpo? Michango yenu ni mingi. Mimi nilikuwa bado wanaweka hesabu vizuri. Baadaye tutakuja kupata hesabu ya jumla ya kiasi ambacho mtakuwa mmekipata. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda. Kamwene, Mapembelo, Ulimora. Asante sana. Basi itoshe tu kusema hiyo salamu imewakilisha na nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukizitumia. Lakini jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya sisi kuonana hapa siku ya leo, kwa sababu tunaamini yeye ndiye ambaye ametulinda, ametutunza, ametusafirisha na tumefika hapa siku ya leo. Bila uwepo wake basi isingekuwa rahisi leo kuonana hapa. Amina. Lakini pia ni ishukuru serikali kuanzia ngazi ya kata, ndugu yangu Mheshimiwa Diwani wa Kata Ramadhani, shikamoo Parachichi Rasta Ngole. Lakini ni kushukuru sana pamoja na wataalamu ambao umeongozana nao. Nafikiri utakaposimama hapa utawatambulisha ambao wanatoka kwenye ofisi yako. Lakini sambamba na hilo ni shukuru serikali ya mtaa, kianza na afisa mtendaji, mwenyekiti, lakini vile vile mitaa ya karibu, Wikich, pale Mgodechi na maeneo mengine ambao mmeshiriki na sisi hapa. Nitakuwa mchewe wa fadhila kama sitawashukuru ndugu zetu kutoka Maheve pamoja na mitaa ya karibu wote ambao mmeshirikiana leo hapa kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini kipekee pia niwashukuru wachangishaji wa kampeni ya Tunaishi Nao kutoka maeneo mbalimbali. Hawa wamekuwa ni sehemu kubwa ya mafanikio makubwa ya kampeni hii ya Tunaishi Nao. Niombe kwa umoja wenu wachangishaji kutoka maeneo mbalimbali ambao tunashirikiana kwa pamoja kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, naomba tupunge mikono popote tulipo. Asante. Kesi moja ambayo nitaipata kutoka kwa hawa wachangishaji, kuna mchangishaji mmoja ni mkorofi sana. Yaani yeye huwa nisiposema anapotokea na nikataja na jina lake, basi ugomvi huwa ni mkubwa. Utasikia mimi mhitaji wa kesho form sichukui. Pamba nyepesi. Yeye anatokea Igagala. Kwa hiyo huwa nikimalizana naye yeye hivi, hapo sahihi ana amani kuisha kabisa. Asante sana. Basi sasa ukae chini. Ndugu zangu wana Maheve pamoja na maeneo mbalimbali, tuwashukuru pia wasikilizaji ambao sasa hivi wanatusikiliza na wanatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali, ambao pia wamekuwa ni sehemu ya kampeni ya Tunaishi Nao.
kwa kuweza kuchangia sadaka zao, michango yao kupitia namba zetu ambazo zinatajwa pale studio, na ushiriki wao hakika umekuwa ni mkubwa. Tunawashukuruni sana. Lakini kipekee nizungumze machache kabla sijakabidhi kile ambacho kimepatikana. Jambo la kwanza, niwashukuruni sana na Maheve kwa kujitokeza kwenu, lakini sio kujitokeza pekee, ni pamoja na mmejitokeza mkiwa na michango. Mungu awabarikini sana. Lakini kipekee ni washukuru wana Maheve kwa hatua ambayo mlianza kuchukua kwa ajili ya mahitaji wa leo. Mungu awabarikini sana. 375,075 mlizichangia mwaka jana mwezi wa 11, na baada ya kuchangia fedha hizo ndizo ambazo zilimfanya mama yetu akaenda hospitali, na baada ya kwenda hospitali ndipo ambapo aligundulika kuwa na changamoto ya kansa. Nini tafsiri yake? Ni kwamba kama msingechangia zile fedha, huenda mpaka leo tunapozungumza mama angekuwa hajui kama na changamoto ya kansa, si ndio? Lakini kwa sababu tulichukua hatua ya kuchangia pasipo redio, ni sisi wenyewe kupitia uratibu wa kamati ya maafa, na tukafanikiwa kumpeleka hospitali. Hiki ambacho tulikifanya ni kikubwa sana. Jipigieni makofi mengi. Tumefanya kitu ambacho tumetengeneza hatua ambayo imerahisisha mtu kupata majibu. Tafsiri yake inatupa nafasi ya sisi kuendelea kuona kile ambacho kinaendelea mbele zaidi. Niwashukuruni sana. Maheve ni mara ya 3 leo tunakuja kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Tumemchangia Julius Mrigo mwaka 2019. Yuko wapi Julius Mrigo? Yuko wapi? Julius Mrigo, popote ulipo. Mnayemsema si Yes, Julius Mrigo ama familia yake. Niliambiwa ameenda halmashauri, kuna vitu anavifuatilia kule. Lakini ishara tu ya kutokumkuta leo hapa na kwenda kule halmashauri kufuatilia vitu vya kwake, manake ni kwamba anaendelea vizuri, amepona na anaendelea na shughuli zake. Amina. Nakumbuka wakati tunakuja hapa Maheve, yule jamaa alikuwa na changamoto, alikuwa anakunywa maziwa kijiko kimoja kwa siku. Ni neema ya Mungu tu ambayo ilikuwa inamfanya naishi. Ni neema ya Mungu tu ambayo ilikuwa inamfanya naishi. Lakini pia tulikuja 2021, si ndio? Tumemchangia Yobu Mrigo. Nimemwona pale ndani anaendelea vizuri. Kwa changamoto ambazo walikuwa nazo hawa wenzetu, mimi ninahesabu ni ushuhuda tosha kwa ninyi wana Maheve, kwa sababu mnaamini na mnajua kabisa kama tusingeweza kufanya jitihada zile ambazo zilifanyika, basi huenda leo wasingekuwepo, si ndio? Lakini pia kwa sababu hiyo ambayo ilifanyika ndiyo ambayo imesababisha ninyi wana Maheve mmeendelea kutoa ushirikiano kwa ndugu yetu Daudi Mng'ong'o, msema kweli, pamoja na Mary Kahonga. Tunapokea michango yenu ya kila weekend, kila wiki, kwa kila mhitaji. Mungu abarikeni sana. Tunaendelea kupokea kwa sababu tafsiri yake ni kwamba mnaifahamu vizuri kampeni ya Tunaishi Nao. Mnafahamu kile ambacho kinafanyika kupitia kampeni hii, na ndio maana mmekuwa na msukumo wa kuguswa kuendelea kushiriki. Ni maombi yangu, tunao wahitaji wengi sana kwenye maeneo yetu na mitaa yetu, ambao kimsingi wanatuhitaji sisi kwa asilimia kubwa sana ili waweze kwenda hospitali. Ndugu zangu, watu pekee ambao wanapenda kujitangaza kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, kwenye magazeti na maeneo mengine, hayupo ambaye anapenda kujitangaza akizungumza kuhusu shida zake. Tunaelewana vizuri? Hayupo ambaye anapenda kujitangaza kwa ajili ya kuzungumza kuhusu shida zake. Wengi wanatamani walete matangazo ya biashara zao. Wengi wanatamani watangaze kuhusu mafanikio ya kilimo ambacho anakifanya.
mafanikio ya parachichi ambazo amezivuna, si ndio? Lakini inapofikia hatua ambayo mtu anakuja kwenye redio anazungumza kuhusu changamoto alizonazo, tunatakiwa tufahamu kwamba huwa ni hatua ya mwisho kwenye eneo la maisha yake. Ni hatua ya mwisho kwa sababu tunakutana na hawa wahitaji ambao kimsingi ni wamemaliza vyote walivyokuwa navyo. Amina ndugu zangu. Ameuza mashamba, lakini pia ameuza labda kama alikuwa na bustani, alikuwa na mifugo pale nyumbani, yote ameiuza. Hii yote ni kwa sababu ya kutaka kuweza kufanikiwa kufanya matibabu. Kwa hiyo ndugu zangu, changamoto hizi zinapotufikia mara kadhaa sio changamoto ambazo ni rahisi kuweza kuzikabili kwa mtu mmoja mmoja. Mara nyingi tunazungumza na tunaambiana ukweli kwamba tunaweza tukawa tunaizungumza 3 au 5 kwa haraka haraka, tunaitazama kama ni pesa ambayo ni ndogo, lakini tukienda kwenye utaratibu wa kuitafuta kuipata hiyo pesa sio jambo ambalo ni rahisi. Uongo? Mtu anaweza kuwa na 3 kwa kujumlisha vitu alivyo navyo, si ndio? Kwamba atasema ile pikipiki yangu niliyoinunua nikijumlisha na nguruwe 3 nilionao pale nyumbani pamoja labda na kuku, mimi hapa nikipata shida 3 leo, nikiuza vitu vyote ninapata 3, si ndio? Lakini sio ile ambayo inashikika mkononi moja kwa moja. Nini ninataka kukisema ni kwamba pindi tunapopata nafasi, pindi tunapowasikia hawa wenzetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali, wanahitaji kuweza kusaidiwa kwa namna moja au nyingine, naomba tusiache kufanya hivyo. Amina ndugu zangu. Naomba tusiache kufanya hivyo kwa sababu watu hawa wanatuhitaji sisi zaidi kuliko namna yoyote katika kipindi hiki cha changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kuna kauli wanasema tuwape watu maua yao wayanuse wangali wanaishi. Tuwape watu maua yao wayanuse wangali wanatazama. Kuna kitu ambacho tunaendelea kujifunza kuhusiana na siku ya leo hapa. Tumekuja kwa ajili ya mama yetu Jenny, si ndio? Jenny anatazama umati mkubwa uliopo hapa leo. Jenny anaenda kupokea michango ambayo imetoka kwenye maeneo mbalimbali na hata watu wasiomfahamu. Leo kwenye nafsi yake Jenny kuna kitu ambacho anaenda kukisema, kwamba kumbe kwenye changamoto ya ugonjwa wangu na diwani alikuwepo. Kwenye changamoto ya ugonjwa wangu na wenye viti wa mitaa kutoka maeneo mbalimbali walikuja. Wapo waliotoka Lugenge, wapo waliotoka Lupembe, wote walishiriki. Kitu ambacho kama ingelikuwa leo tumekusanyika kwa ajili ya lile tukio la lazima, hawezi kuwaona hao watu wote. Tutafika, tutatoa michango, tutazungumza, lakini hawezi kuguswa wala kusikia kile unachokizungumza. Lakini leo anatusikia. Ipi ni bora ndugu zangu? Kumchangia mtu akiwa anaumwa ama tumchangie michango mingi akifa? Tumchangie akiwa anaumwa, si ndio? Leo hapa nilikuwa ninasema kwamba tunazo shuhuda nyingi. Unajua mwanzo wakati tunaanza kampeni ya Tunaishi Nao tulitumia nguvu kubwa sana kuweza kuwashawishi watu waweze kushiriki kwenye hii kampeni ya Tunaishi Nao. Leo hii hatutumii nguvu kubwa. Hatutumii nguvu kubwa kwa sababu yeyote mwenye uhai anajua thamani ya uhai wake, si ndio? Kwa hiyo leo ndo maana hawa wachangishaji wakipita huko kwenye maeneo mbalimbali wanapokea michango kwa raha, ukiachana na wajinga wachache tu ambao wanaweza kawa na maneno ambayo hayaendani na kampeni ya Tunaishi Nao, hayaendani na kile kinachofanyika, lakini wanafanya kazi kwa raha tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Tawakumbusha vizuri kwamba wakati tunakuja kwa Julius mwaka 2019 pale kwa Julius Mligo, kwanza tulikuwa tunafanyia kampeni nyumbani kwa mtu
tulifanya kampeni pale, tulipata 1,000,000 kama na 200,000 hivi. Ile siku tulivyorudi ofisini tulijipongeza sana kwamba tumefanya kazi kubwa mno, ambayo sasa tukawa tunaiangalia kwa mwaka 2019 ni kwamba tumepata 1,200,000 Maheve, halafu Maheve wakawa wanashika nafasi ya pili kuwa tumechangia fedha nyingi. Namba 1 ilikuwa ni Kidegembye, kule tulikuwa tumechangia kama 1,200,000 na yani walikuwa wanatofautiana kama shilingi 30,000. Amina ndugu zangu. Lakini leo hii swala la mhitaji ambaye changamoto ni 1,000,000 sio la tunaishi nao tena, si ndio? Sio la nini? Sio la tunaishi nao. Ni swala ambalo naamini kama kiongozi wa Maheve akiamua kutumia nguvu kubwa na wananchi wakaelewa kile kinachofanyika, 1,000,000 hapa inapatikana na mhitaji anaenda hospitali. Leo tunapata 7,000,000, 8,000,000, 9,000,000. Manake ni kwamba tumetengeneza hatua kubwa mpaka tumefika hapa, na hii yote ni kwa sababu ya watu wote ambao wanatambua na wanaona nafasi ya watu wengine kwenye maisha ya kawaida. Amina ndugu zangu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitokushukuru Mheshimiwa Diwani Erasto Ngole. Sisi tutaendelea kukushukuru kwa sababu kwenye kampeni ya tunaishi nao sio kwa sababu leo ni diwani. Tunajua tulikoanza na wewe. Kwa mara ya kwanza tulipopata 12,000,000 pale Mpeto, ndipo tulipoanza kushirikiana vizuri kabisa na ndugu yetu Erasto Ngole. Amekuwa mshiriki mzuri kwenye kampeni ya tunaishi nao. Maua yake tumpe yanuse leo akiwa hai, si ndio? Tusianze kusema kesho kwamba alikuwa mtu mzuri. Sisi tunakushukuru sana kwa kujitoa kwako. Yaani mimi kwake simu yangu huaga ni moja tu. Simu yangu huaga ni moja tu, nikimwambia tuna 1, 2, 3 basi hilo limeisha. Ni tarehe ngapi, saa ngapi, wapi? Huwa ni maswali yake, ananiambia limeisha, nitawajibika. Kwa hiyo tukushukuru sana. Leo pia umeacha majukumu yako mengi, lakini umeungana na sisi hapa. Sio kwa sababu hawa ni wananchi wa kata yako. Mimi ninaamini umeungana na sisi hapa kwa sababu ya moyo wako wa upendo uliojaliwa kuwa nao, moyo wako wa utoaji uliokuwa nao ndio ambao umeufanya wewe upo hapa na sisi siku ya leo. Kwa hiyo kipekee ni kushukuru sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru viongozi wa serikali kutoka mitaa ya karibu, kutoka wiki Chipale, mzazi wangu Ngailo, Roden, nimekuwa na pia kinyozi. Sasa ninapokutambulisha, ninaposema mzazi wangu, simamaga pungaga na mikono, wao wanaona. Asante sana. Ni babangu mkubwa Lakini pia bwana kinyozi kutoka pale Mgodeche. Ninyi pia leo mmeona upendo mkubwa mweze kushiriki hapa Maheve. Ni ushirikiano ambao mmejitengenezea katikati ya hivi mitaa ambayo inapakana. Naamini hata Kibena leo wangekuwepo, lakini wana msiba pale. Nilipata taarifa hizo. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Sasa kipekee naomba nisome idadi ya michango mbalimbali ambayo tumekuja nayo siku ya leo. Tumekuja na chumvi pakti 32, sabuni za kuogea vipande 4, sabuni ya unga pakti 7, sabuni miche 11, viazi debe 3, unga debe 3.5, sukari kilo 5, mchele kilo 6. Yapo mahindi, mratibu wangu hajaniandikia ni debe ngapi. Tutazungumza hapo mezani, lakini eleweke tu kwamba yapo na ni debe nyingi kidogo. Amina. Tunazo nguo mbalimbali ambazo watu wameguswa na kuchangia. Mafuta ya kupakaa kopo 3, chumvi ya mawe kilo 1, maharage debe 1. Yalikuwepo mayai pia, lakini yamebadilishwa kuwa fedha, maana yake yameuzwa, imekuja fedha. Amina. Tunavyo viberiti pakti 3, maembe 10, vitunguu lita 1, matunda aina epo kiasi, wapo dagaa, boga 1, soda 1, nyanya lita 1, limao kiasi, pamoja na viatu pea 4. Utajiuliza kwa nini tunasema mpaka soda 1?
Wachangishaji wetu wanapita humo kwenye maduka wanachangisha, mtu mwingine anatoa soda, si ndio? Ndesi apulihe ubwanu ya hagwadia yumwene ahawena keluihe ahanywe yumwene, si ndio? Kwa hiyo hadi hili boga tunatakiwa tulisome, yule aliyechangia tunamtia moyo. Ndio maana huwa tunasema sisi tunapokea michango ya hali na mali. Unaweza kuwa na fedha, lakini unaweza kuwa na chochote kinachomfaa binadamu na chenyewe unaweza kuchangia. Amina. Sasa hii ndio maana halisi ya upendo. Kwa yule aliyetoa boga anaanza kuona kwamba kumbe lina thamani Kwa hiyo hata kesho atalitoa pia. Amina ndugu zangu. Tunaita michango, lakini mwisho wa siku hizi ni sadaka, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kukataa sadaka ambayo mtu anatoa. Tumekuja na fedha ambazo zimechangishwa kutoka maeneo mbalimbali. Kutoka pale Lugenge 60,700. Mzee wangu mdochepunga mikono nikuone. Nimeona umepoa sana mzee wangu. Nasema upunge hata mikono watu wakuone. Lakini pia kutoka Igoma 1,200,000. Lusisi 140,000. Naomba makofi tupige mwisho Tupige mwishoni makofi baada ya kusoma michango hii. Usalule wamekuja na shilingi 67,100. Ikando 78,900. Kilenzi 63,000. Luponde 142,800. Magoda 72,000. Utelewe shilingi 86,000. Nazareti wamechangia shilingi 70,700. Jashoni na Mpechi shilingi 100,000. Yakobi 101,700. Melinze shilingi 75,500. Kibena hospitali 70,400. Igagala shilingi 75,000. Ihanga shilingi 50,100. Ngalanga shilingi 101,350. Stendi ya zamani 100,029 kwa mama yetu Mashalom pale. Iungilo shilingi 92,300. Mgendela 127,300. Mtwango 244,400. Ihalula 83,500. Utalingolo wamechangia shilingi 100,020. Mfeleke wamechangia shilingi 100,200, ambapo kikundi cha ufugaji nyuki wamechangia shilingi 12,000. Igominyi wamechangia shilingi 42,000. Lonyanyo shilingi 65,500. Mpeto shilingi 112,100. Pelohanda shilingi 85,300. Ibumila 140,800. Kibainakati shilingi 40,000. Uwemba shilingi 207,500. Ikisa shilingi 23,600. Limagi 128,000. Usita 126,900. Kambarage wamechangia shilingi 201,100. Idunda wamechangia 109,350. Kidegembye wamechangia shilingi 507,200, ambayo KKKT Kidegembye wametoa 51,400. Sabato Ikombe 5,600. TAG Supermarket shilingi 4,000. Sekondari ya Kidegembye shilingi 25,000. Anglikana Ikombe shilingi 10,000. Mgodechi wamechangia kiasi cha shilingi 300 na 22,600, ambapo RC Mgodechi wamechangia shilingi 30,000. KKKT Mgodechi 20,000. TAG pale Mgodechi 11,700. Lakini vile vile tumepokea kutoka Wikich 92,300. Itulike 179,200. Matiganjola 291,200, ambapo KKKT Maduma pale Matiganjola wametoa shilingi 5,000. KKKT Nyimbo wametoa shilingi 7,000. Baptisti wametoa shilingi 10,000. Anglikana wametoa shilingi 5,000. Igosi tumepokea shilingi 65,000. Makoga tumepokea shilingi 123,500. Mawindi shilingi 106,200, ambapo RC Mawindi wametoa shilingi 16,000. Ulembwe 80,100. Igima 1,150,000.
Ramadhani 216,900. Njomlole wametoa 162,250, ambapo RC Njomlole ametoa shilingi 10,000. Lolanzi 90,300. Nyambanitu 105,200. Itunduma wametoa shilingi 4,427. Itunduma ni pale Wangama wametoa 4,427, ambapo Sabato Ikwege walichangia shilingi 10,000. Ndugu zetu kutoka Nyombo 193,400. Havanga wamekabidhi kiasi cha shilingi 187,700. Havanga ndo ambapo tulikuwa wiki iliyopita ambapo kikundi cha ngoma kutoka pale Havanga wamechangia shilingi 70,000. Ihangana wamechangia shilingi 105,000. Nole wamechangia shilingi 47,500. Tunaishi nao vikundi A 36, C 36, D 26,000. Wasio na vikundi 85,000. Ikang'asi shilingi 50,000. Maduma 135,900. Tumepokea kiasi cha shilingi 9,74,000. Hii ni kupitia simu zetu na namba ambazo tumekuwa tukijizitaja studio. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba tumekuja na kiasi cha shilingi 4,395,600 ndio kiasi ambacho tumekuja nacho jumla yake. 4,395,600. Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mambo ni achane, lakini sio mbaya. Tumerudi. Kikundi cha ngoma kiko wapi? Nyinyi msipate 5, mpate 7 tena kwenu. Na leo ndio nimegundua umuhimu wa vikundi vya ngoma kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Kwa hiyo nyinyi tutakuwa tunawatumia kama umeme. Sasa ndugu zangu wana Maheve na wasikilizaji wetu wa Plains FM, muda ule tulipata changamoto kidogo, lakini tuko imara na tunaendelea pale ambapo tumeishia. Najua sasa tulikuwa tumepata michango ile ya serikali kidogo tu kwa ile sauti ya chini, si ndio Na wengine hawakusikia, na wale ambao wamechangia ambao wanatusikiliza muda huu hawakupata nafasi ya kusikia. Sasa na mkaribishe tena afisa mtendaji, yeye atatupa ufafanuzi wa michango yote ambayo imechangiwa na wananchi wa mtaa wa Maheve na wadau wengine. Asante. Mtaa wa Maheve tumeweza kukusanya fedha kwa wadau mbalimbali pamoja na wananchi. Naomba nianze kusoma kwa wadau. Nikianza na mdau alianza namba 1, ndugu Mligo Taslo ameweza kuchangia shilingi 10,000. Chesko Mwogofi amechangia 15,000. Bosco Mlimwa amechangia 50,000. Lazaro Mkingi amechangia 5,000. Stanley Ngole amechangia 30,000. Rebeka Mgeni amechangia 20,000. Aloisi Mwamilao amechangia 30,000. Fidelis Mgeni amechangia 20,000. Felista Ngole amechangia 50,000. Innocent Ngole amechangia 10,000. Agnes Ngole amechangia 20,000. Exaudi Mwaipopo amechangia 25,000. Budi Ndundurundu amechangia 25,000. Alex Mngongo amechangia 20,000. Beni Msigala amechangia 20,000. Onesmo Kaboga amechangia 5,000. Obedi Fisima amechangia 50,000. Alfred Ndendi amechangia 10,000. Geoffrey Nsila amechangia 10,000. Mesha Kingailo amechangia 15,000. Ruben Mangula amechangia 20,000. Nemesi ametuchangia maji pamoja na fedha shilingi 50,000. Musa ametuchangia mafuta. Bryson ametuchangia mchele. Cosmas Mfugale ametuchangia 10,000. Rutango Ndambo ametuchangia 20,000. Abraham Konga ametuchangia 20,000. Agneta Mngongo ametuchangia 9,000. Violet Mtemela ametuchangia 10,000. Dicto Chapila ametuchangia 5,000.
Daudi Mwamilao amechangia 22,000. Festo Levi Fisima amechangia 10,000. Anoeli Keto amechangia 15,000. Fredi Fisima amechangia 20,000. Anthony Mligo amechangia 20,000. Mazagazaga amechangia 20,000. Lognus Fute amechangia 30,000. Mama Lugenge amechangia 10,000. Festo Fute amechangia 10,000. Akrem Mvile amechangia 50,000. Fedha ipo kwenye akaunti ya Tunaishi Nao. Ambrose Ntega 20,000. Oswald Kieguro 20,000. Nali Aule 18,000. Efrem Mwinami 10,000. Maeve Family kutoka Dar es Salaam 47,000. Justini Mgani 10,000. Jonathan Chapile 15,000. Kigango cha Idomage 100,000. TAG 50,000. Elimika Day Care 30,000. Kanisa la Ufunuo 30,000. Shule ya msingi Maeve 14,000. Alasi Mpumbwe 50,000. Pentecoste Assemblies of God 30,000. Kanisa la Lutherani Ijunilo Maeve 50,000. Felix Nyasi 10,000. KKT mtaa wa Eriko 151,000. Simon Fisima 10,000. Scholastica Ngole 10,000. Wolfgang Konzo 20,000. Method Ndambo 20,000. Mwenyekiti Wikichi 5,000. Dietrich Lupenza 10,000. Kaini Nyigu 50,000, ambapo inaweza kutuletea jumla michango ya wananchi pamoja na wadau wetu jumla ya shilingi milioni 2,376,500. Sawa, tunakushukuru afisa mtendaji, short and clear kama mimi. Muda huu naomba ni kukaribishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maheve. Wewe utamkaribisha mheshimiwa diwani, na baada ya diwani kuzungumza, uzuri diwani wetu anajua kampeni ya Tunaishi Nao kuliko hata wananchi wenyewe wa Maheve. Yeye atatuongoza kwenye kapu la nyumbani. Ndugu zangu, hili kapu la nyumbani ni kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kutoa michango, au kama ulitoa, tutaweka chombo chetu hapa kwa pamoja, itatumika kama sadaka, na wewe ulichonacho utoe ili tujumlishe kwenye hii michango ambayo imetoka Uplands, hii michango ya wana Maheve na kiasi ambacho tutakuwa tumekipata. Karibu mwenyekiti, maneno yako machache tu ya kumkaribisha mheshimiwa diwani. Asante ndugu mwenyekiti wa kampeni Tunaishi Nao, asante sana. Basi ndugu zangu, mimi niwashukuru kwa mchango mizuri iliyosomwa hapo na Maheve. Mimi niwashukuru sana sana, lakini Uplands pia niwashukuru sana kwa mchango mizuri mlioisoma pia, na ninyi pia wadau wangu niwashukuru sana. Basi mimi ni jambo moja tu, muomba mheshimiwa diwani pia naye awasalimie ndugu zangu wananchi. Mheshimiwa diwani wetu, karibu sana, maana wewe ni mtu wa watu, mahala popote wewe upo. Karibu mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za mchana. Kwanza nipende kutoa shukurani kwa wananchi wote waliotoka nje ya Maheve. Nimeona watu wa Itunduma hapa, nimeona watu wa Havanga, nimeona watu wa Yakobi, nimeona watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Kwa kweli ninawashukuru sana, na Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa huo moyo wa kimungu, kwa sababu kusafiri ni jambo lingine linalohitaji fedha, lakini pia kufika nao ni upendo mkubwa sana. Naomba mjipigie makofi mengi. Lakini pia niwashukuru wenzetu wa Radio Uplands. Kwa kweli wengi wamesema kuhusiana na hii radio,
jinsi inavyoshiriki kwenye shughuli za kijamii, hasa kuokoa maisha ya watu ambao wanaona giza mbele, hakuna msaada. Lakini redio hii imekuwa sehemu ya faraja na imekuwa sehemu ya maisha ya watu wengi. Ninaamini toka zinaanza hizi kampeni za tunaishi nao, redio hii imeokoa maisha ya watu wengi sana, na wengine kuna mifano ambayo iko wazi ambayo mimi mwenyewe ninawafahamu. Sasa kabla sijaenda kwenye mada, niombe wale wagonjwa ambao tunawachangia na Mungu anawabariki wanapona, wasilete majivuno baada ya kupona. Hilo jambo limeniuma sana. Wako wagonjwa ambao walikuwa kwenye mazingira magumu sana, walichangiwa na wakapona. Leo wana kiburi, hawataki kushiriki kwenye kampeni kama hii, akiwemo Mligo wa hapa Maheve. Hilo jambo limenikwaza, na mnanijua mimi msema ukweli. Unachangiwa, nguvu zinarudi, unakuwa na afya, halafu unaanza kuwa na kiburi kwa watu waliokuchangia. Sijapenda. Nimeshiriki sana hizi kampeni. Kuna mtoto alibakwa pale Kibena na mjomba wake. Alibakwa, kaambukizwa magonjwa, kaharibiwa vibaya, akaanza kuoza. Redio ikamuona yule mtoto katika mazingira magumu, mama mzazi hali mbaya, ndugu wanaficha lile tatizo. Redio ikamulika, wakamuona yule mtoto, wakamleta mbele ya wananchi, tukachangia. Yule mtoto alienda kutibiwa Dar es Salaam, na sasa hivi nimemuona kwa macho yangu anaendelea vizuri na yuko shuleni. Kama isingekuwa Radio Upland, yule mtoto tulishampoteza. Lakini kuna bwana mwingine yuko hapo Mgodechi, tumemchangia mwaka jana. Nasikia ndugu zake wako hapa, anadunda, amepata nafuu, yuko vizuri. Vinginevyo isingekuwa Upland, yule bwana asingekuwepo. Sasa naomba nitumie nafasi hii niseme, tuache kiburi. Wenzako wakikusaidia, kesho na wewe uwe na moyo wa shukurani. Hata kama huna kitu, basi ufike hata uonekane. Lakini Mligo ni bodaboda, kila siku yuko barabarani, amepona vizuri, tulimchangia hela nyingi. Leo siku ya kampeni hapa anasema niko halmashauri nafuatilia document. Huo ni upumbavu. Sijalipenda kabisa. Mtu wa Havanga yuko hapa, uliyechangiwa mwaka jana hutaki kutokea. Mwenyekiti, hicho kitu mimi sijakipenda. Na nimeona ni vizuri nikiseme, tusije tukaonekana wana Maheve au wanaitulike hatuna akili. Mwaka jana tulifanya changizo pale Mgodechi na Wikichi. Wenyekiti wa hiyo mitaa wamethamini na kujali, wako hapa. Na jana nilikuwa naongea na mwenyekiti wa Mgodechi, akawa ananikumbusha kwamba kesho nitakuwa Maheve, na nimemkuta yuko hapa. Sasa we ni nani na ulichangiwa na unaleta kiburi? Sio jambo jema, kwa sababu haya matatizo yanatembea. Vijana wa Maheve, tafuteni nafasi ya kuzungumza na mwenzenu na nipate taarifa ametoa mchango gani kwa huyu mgonjwa. Hapo nitakuwa na amani. Vinginevyo kila mkutano nitakuwa namsema. Ongeeni naye. Vinginevyo kila mkutano hapa, hiyo agenda itakuwa ya kwanza mpaka atakapotoa fedha za kuchangia mgonjwa huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, hapa nilipo siko sawa kiafya. Ndio maana unanikuta nimeshika maleso namna hii. Mimi mwenyewe ninaumwa. Lakini mzazi wangu baba yuko pale hospitali ya rufaa toka jana kwa huduma ya madaktari bingwa. Lakini unajua mwezi huu nilipata janga pale nyumbani, mwanangu alivunjika vibaya, ameenda kuponea hospitali ya kanda Mbeya.
kama nisingekuwa na imani au na moyo wa kusaidia wenzangu, ningesingizia hayo matatizo na hapa nisingekuwepo. Lakini sisi binadamu wote ni sawa, na Mungu kama amekupa nafasi ya kuhudumia wengine, usichague unamhudumia nani. Hata kama ni mtoto wako, ni jirani yako, binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Ndio maana niko hapa. Niwaombe mnivumilie kidogo, kwa sababu nimesema siko vizuri kiafya. Lakini nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wa Mahele. Mungu awabariki sana kwa michango mingi ambayo mmeitoa kwa ajili ya huyu mhitaji wa leo. Mhitaji wa leo mimi ninamfahamu, na mume wake mimi ni rafiki yangu. Tukikutana huwa tunaweza tukaongea, tukataniana, tumefahamiana siku nyingi. Lakini huyu mama mara nyingi nimekuwa nikikutana naye barabarani. Juzi siku ya msiba hapa Mahele ndio nimejua kwamba kuna tukio hili leo na tunaishi nao, kutoka kwa wana maskini jeuri. Alinifuata kunieleza na kuniomba kwamba leo anataka nishiriki kwenye hili jambo. Sasa nilivyoona picha ya yule mama, nikaona na mguu ulivyo. Yaani kila siku tunapishana, tunasalimiana, lakini alichokificha mguuni mimi nilikuwa sikijui. Donda kubwa sana. Yule mama mimi nimpongeze, ni jasiri, vinginevyo angekuwa kitandani. Nimpongeze, lakini magonjwa yako mengi. Sio vizuri kuficha ugonjwa. Sio vizuri kuficha changamoto. Ukiwa na changamoto ya kuumwa, ni vizuri jamii inayokuzunguka ukaipa taarifa. Na niwashukuru ambao waliibua hili tatizo la huyu mama. Vinginevyo hatuwezi kujua. Angeweza kuzidiwa, angeishia kukatwa mguu au kupoteza uhai. Lakini lazima kuna mtu wa mwanzo aliyeibua hili jambo mpaka akalifikisha kwa mratibu wa Upland, na leo wote hapa tumekusanyika kwa ajili ya hilo tukio. Nisingependa nizungumze sana, lakini niseme wana Mahele asanteni. Lakini nikumbushe kwamba dini ya kweli ni ile inayohudumia wagonjwa, yatima, watoto na wasiojiweza. Nimefurahi kusikia baadhi ya makanisa yamechangia. Hakuna sababu ya kuvaa suti na kwenda kanisani, kuinamia misalaba na madhabahu, lakini unasikia jirani yako anaumwa, huchukui hatua. Huo ni ushetani kama ushetani mwingine. Kwa sababu hata kuabudu, wako watu wanaoabudu kwa maana ya aonekane, kwa maana ya kuigiza, sio kuabudu kwa kweli. Ibada ya kweli ndio hii hapa leo. Hapa hii ndio ibada. Inaenda moja kwa moja kwa muhitaji, na Mwenyezi Mungu anabariki moja kwa moja. Kwa niwaombe wasikilizaji wa redio hii ambao wanatusikiliza popote walipo, nadhani kitu ambacho wenzetu wa Upland wamekianzisha au walikianzisha ni kitu kikubwa sana. Hata kama unasikia kutoka Makete au unasikia kutoka Makambako, Lupembe, Wanging'ombe, Kifanya, Kisilo, Kidegembye, Havanga na maeneo yote ya mkoa wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe, naomba tuunge mkono kwa kiwango kikubwa kampeni hii ya Radio Upland FM ambayo imesababisha watu wengi ambao sasa hivi wangekuwa makaburini. Tuko nao na wanaendelea kuchapa kazi. Niwaombe Watanzania wa mkoa wa Njombe tuunge mkono kampeni hii, kwa sababu ina manufaa kwa uhai na ustawi wa jamii ya mkoa wetu wa Njombe. Nimeambiwa niongoze kwenye kapu la wenyeji, si ndio? Kapu la wenyeji au kapu la nini? Kapu la nyumbani. Haya, sasa mimi mwenyewe naanza. Na juzi mlikuwa na kampeni pale Utalingolo ambayo hamkuniambia, na mimi ni mdau wenu.
mnachagua matukio ya kuniambia, lakini sio mbaya. Nilisikia tu mko Utalingolo, nikasema siku hizi hii kampeni nimewekwa pembeni nini, lakini juzi mmenifuata nikajua inawezekana mlikuwa na sababu. Kwa hiyo kule Utalingolo diwani wa kule ni mwenyekiti wa halmashauri, ni bosi wangu. Sasa nilikuwa nauliza kwa mratibu pale, yule dada naye andika hesabu, diwani kule Utalingolo alitoa shingapi? Kwa sababu ukitoa nyingi sana kuliko yeye tena anaanza kuleta maneno mtaani. Akaniambia yule alitoa 200,000 kule Utalingolo. Nikasema sasa kama alitoa 200,000, itabidi nisimzidi sana, basi na mimi inabidi nitoe 300,000. Na mimi nachangia 300,000 kwenye hii kampeni leo, na naomba hilo kapu lije hapa ili hizo fedha niweze kuzikabidhi. Lakini pia sasa kwa sisi ambao tumekuja, uwe ulitoa jana au ulitoa juzi, kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Naomba tuguswe na hili jambo. Chochote ulichonacho, una 2,000, una 5,000, una 10,000, una 1000 ngapi, naomba uje uniunge mkono diwani wako, angalau kutoka 300,000 hii zifike hata 500,000. Lakini kabla sijawaita serikali ya mtaa, ninao ushahidi kwamba kuna mahali kampeni ikifanyika, fedha ikikabidhiwa, ndugu ndio wanakuwa sasa wenyeji kwa mgonjwa, na wale ambao walikuwa hawaji wanahamia kwa mgonjwa. Ninao ushahidi huu. Lakini pia kwa kuwa mgonjwa anakuwa amechangiwa vitu mbalimbali ikiwemo chakula na fedha, tuna uhakika hata mlo kwa mgonjwa utabadilika. Pia majirani sasa huwa unakuwa ni wakati wa kutembelea sana huyo mgonjwa. Naomba isiwe kwa mgonjwa huyu. Wewe bwana, kama una msapulo nyumbani endelea nao, hapa tunahudumia mgonjwa. Kuleta upendo kwa mgonjwa kwa sababu ya fedha za tunaishi nao, hiyo haikubaliki. Lakini pia sasa hivi watajitokeza wasamaria wema wengi. Mimi nikupeleke Ikonda, mgonjwa kataa. Mgonjwa anatakiwa aendelee kulelewa na wale waliokuwa wanamlea katika mazingira magumu. Biashara ya kujitokeza wahasibu uchora kipindi hiki marufuku. Na hilo mwenyekiti, naomba ulisimamie. Hizi fedha ni nyingi, muone jinsi ya kuzihendo ili ziweze kujibu tatizo ambalo tunalishughulikia leo. Vinginevyo hizi fedha zitaliwa na ndugu jamaa na marafiki pamoja na majirani. Uongo kweli? Sasa mnisamehe, mimi mwenzenu nilizaliwa kusema ukweli na uwazi. Maana kuna watu wako hapa wanaangalia sasa, zimeingia. Aba angimchionaka bali ukweti mbanja ukaye huko. Alafu ukiwauliza mbona hamkuwepo, asema kule kwenye tunaishi nao wamesema upendo uendelee. Sasa sio upendo wa hivyo. Tunataka upendo wa dhati. Sasa mnisamehe, ndio diwani mliyechagua. Kama nawakwaza mnisamehe jamani. Lakini moyo wangu nisiposema ukweli huwa haubarikiwi. Huwa haubarikiwi. Kwa hiyo niseme, niwaombe sana familia, nikuombe mwenyekiti wa mtaa. Heshima hizi zote ni za kwako wewe mwenyekiti. Tutakuona Kilaza, tutakuona mwenyekiti Kilaza kama tutasikia hizi hela zimepigwa na ndugu. Tutakuona mwenyekiti wetu hutufai kama hizi hela zitaliwa na majirani. Tutaona mwenyekiti wetu hutufai
Kama tukikuuliza zile fedha mgonjwa alinufaika nazo vipi, unasema shemeji yake alianza urafiki alitoroka nazo. Naomba hizi fedha uzigadi we mwenyewe kama serikali, uzisimamie, zimsaidie mgonjwa na sio ukoo. Aya. Sasa mratibu, naomba uje uhesabie hii fedha kama inafika 300,000. Hapo vipi? Nimechana sijachana? Mmeipenda hamjaipenda? Ila kuna wachache nimeona mahali fulani mnasema mmeipenda, wao wanainama na ni ndugu wa ndani. Aya, mratibu amesema imetosha, iko 300,000, naomba uweke hapa. Sasa ndugu zangu, mimi niwaombe kama diwani wenu na kama mwakilishi wenu, leo huu sio mkutano wa siasa. Hapa tumekuja kuchangia mgonjwa. Niwaombe basi mlegeze vifungo, mje mniunge mkono hapa, ongeze angalau zifike 500,000 ili tuweze sasa kumkabidhi mwenyekiti na mwenyekiti asimamie matibabu na matunzo ya huyu mama yetu. Baada ya hapo nitarudi kuwaaga baada ya hesabu kukamilika. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Niwaombe ndugu zangu, na usione tabu kuja na 200, kuja na 500, kuja na 2000, kuja na 10,000. Kiwango chochote ambacho umebarikiwa naomba uje nacho. Asante sana, naomba nikabidhi maiki. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani, na umekuwa mwaminifu kwetu kwenye kampeni pale ambapo hatukukualika. Muda mwingine ukisikia wewe unajileta tu mwenyewe ili kupunguza hizi lawama. Sasa jamani, Mheshimiwa Diwani amemaliza karibu kila kitu. Kwa hiyo tunachoomba sasa hivi tutatoka upande huu hapa, halafu tutapita hivi hapa, utaweka sadaka yako. Kwa hiyo niombe, tutapita huku wote, tutatokea huku tuweke fedha hapa, baadaye tutapata hesabu yetu ya jumla ya michango ambayo tutakuwa tunachangia hapa. Ni chochote ulicho nacho na chenchi tutarudisha. Kama unataka kutoa 3,000 unaleta 5,000, 2,000 yako tunakurudishia. Yes, tutatokea upande huu, kuna wangu wa kushoto, unaweka sadaka, unapita hapa. Wengine wasaidie.
Basi nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, na muda huu tunatamani kutumia kutoa hesabu ya jumla ya michango ambayo tumechangia leo kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameguswa na kushiriki kwenye kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Kwa huyu mhitaji wetu wa 4 Jane Msigwa hapa mtaa wa Maheve, kata ya Ramadhani. Tunawashukuru pia na wale ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu nilisema hapo awali, leo Maheve tumeibeba mkononi, tunaipeleka huko. Lakini nashukuru pia kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye frequency zetu za 89.1 Aplince FM. Bado tuko live mpaka muda ambao tutahitimisha. Kwa muda huu naomba ni muone mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Yeye atatupa majumuisho ya jumla ya michango yote ambayo tumekusanya kupitia uratibu wa Aplince FM, kupitia Kapla Nyumbani, kadhalika kupitia serikali ya mtaa wa Maheve na wadau mbalimbali ambao wameshirikiana na sisi kwenye kampeni yetu leo. Asante Weuli, poleni na hongereni sana. Tulisema iwe mvua iwe jua, lazima tukamilishe kile tulichokianzisha, si ndivyo eh? Asante sana. Basi nipo hapa kwa ajili ya kutoa mjumuisho wa kile ambacho tumekipata mpaka muda huu. Serikali ya mtaa wa Maheve wameweza kuchangisha jumla kiasi cha shilingi milioni 2,211,500. Lakini hapa ni FM Radio kupitia ratibu wetu tumekuja na kiasi cha shilingi milioni 4,395,600. Lakini mheshimiwa diwani amechangia kiasi cha shilingi 300,000, na tuliweka kapu hapa ambalo tumepita mara kadhaa, limetoa jumla shilingi 438,400. Na kwa tafsiri hiyo sasa tunayo jumla ya shilingi milioni 7,345,500. Tumepata jumla ya shilingi milioni 7,345,500. Tujipigie makofi mengi sana. Kesho asubuhi saa 2:30 tutamtambulisha ama kumtangaza mhitaji ambaye anafuata kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Ni nani? Ana changamoto ipi? Yuko wapi? Basi tusiache kusikiliza redio kesho ili tuweze kuungana naye kwa ajili ya kuendelea kumchangia. Yale matokeo ya timu yenu sijatangaza kwa sababu timu nyingine iligoma kuja uwanjani, kwa hiyo tumeona mpaka itakapopangwa mechi nyingine. Asante sana. Sawa jamani, tunashukuru kwa hiki ambacho tumekipata. Kila mtu bila shaka amejua tulichoshindia hapa leo ni nini. Sasa kwa kuwa mhitaji wetu yupo na yuko hapa ndani pale ofisini, hatuwezi kumleta hapa nje kwa sababu hatujaja hapa kwa ajili ya kuonesha watu hali yake ipoje. Itoshe tu kusema alikuwa anafuatilia kila kitu na mpaka sasa anaendelea kutufuatilia ili aone kwa namna gani wanamtaa wa Maheve na nguvu yenu kwa kushirikiana na wadau kutoka maeneo mengine mmeshiriki kamilifu kumsaidia. Kwa hiyo kwa niaba yake naomba mume wake pamoja na binti yake wao ndio waje wazungumze kwa ajili ya kutoa neno la shukurani. Karibu sana mzee wetu. Karibu. Hao unaoona ni wananchi wa mtaa wa Maheve na maeneo jirani, lakini wapo ambao wanatusikiliza kupitia Aplince FM. Leo wameshiriki kamilifu kuchangia kampeni ya Tunaishi Nao kwa ajili ya mkeo mama yetu Jane Msigwa. Wanatamani kusikia walau neno lolote kutoka kwako. Kamwene. Jamani, asanteni sana na washukuru wananchi wote kwa pamoja na serikali, kanisa, mpaka na wananchi wote. Kwa kweli na shukuru sana. Kwa hivyo naomba msaada kwenu, kama mmenipa msaada na nashukuru sana. Binti, nakushukuru sana mzee wangu. Sasa zamu ya binti.
na wewe uje uzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa msaada wenu ndio msaidia. Naamini mamangu atapona na atarudi kwa hali yake ya kawaida. Wakati nazungumza nao nje hapa nilibaini wana hiyo shida, sio waongeaji sana. Sawa. Sasa kwa sababu sio waongeaji sana, tuendelee kuwaombea tu. Cha kuwaombea ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kile ambacho tumekitoa kinaenda kuwasaidia. Na washukuruni sana. Kwa hiyo kwa muda huu, kwa kuwa tumeshapata maneno mafupi ya familia, niombe pia mgonjwa wetu yuko pale ndani, tusiende kumuona. Yaani haina maana tukisema tukimaliza hapa rundo lote tunaingia kule ndani kumuona mama. Yeye ameshatuona. Sawa. Na uzuri haya matukio tunayachukua na kumbukumbu huwa tunawapatia familia. Ndio maana kampeni zetu zote tunaziweka kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo haina maana kwamba tukitoka hapa twende tuweke mrundikano kule kwa ajili ya kumtazama yule mama. Tuamini tulichokitoa kinapaswa tu kuombewa na hatimaye aanze matibabu kama fedha ambavyo zimekusudiwa na aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Tuiombee na familia iweze kutumia fedha hizo kwa malengo ambayo tumekusudia. Wakati tunasoma michango pale mwanzo, ndugu zetu wa Matiganjola kanisa la Lutheran wao wametuchangia 91,200 na ilisahulika kwa bahati mbaya kwa mratibu wangu pale wa kampeni. Kwa hiyo nikaona niweke sawa na wao, kama wanatusikiliza wafahamu kwamba fedha zao kama kanisa la KKKT Matiganjola fedha zao tumezipokea vizuri. Sasa kwa sababu ya hali ya hewa, naomba nikulete mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maheve. Kazi yako ni kuja kuwashukuru hawa wananchi na pengine uzungumze chochote kuhusiana na kampeni ya Tunaishi Nao kwa hiki ambacho tumekifanya mpaka muda huu hapa Maheve. Na ikikupendeza pia wewe utatuletea mtumishi wa Mungu ambaye atahitimisha kampeni kwa sala, na kama una matangazo mengine mimi nitakupa kibali hapo baadaye ili uweze kutangaza. Karibu sana mwenyekiti. Asante mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao. Basi nianze kwa kushukuru waheshimiwa. Basi ndugu zangu, nianze kushukuru mheshimiwa diwani kwa kazi nzuri uliyoifanya na pesa nyingi uliyoitoa. Ubarikiwe sana baba. Asante sana, ubarikiwe, Mungu akubariki sana. Lakini pia niwashukuru sana watu wa Radio Apples. Yaani jambo hili mlokuwa mmeliibua na mpaka tumefika kiwango cha fedha kikubwa kama hiki. Sikutarajia kabisa, lakini Mungu awabariki sana kwa kumsaidia mwananchi wangu wa mtaa wa Maheve ambaye alikuwa hajiwezi kabisa, na sasa taenda Dar es Salaam Ocean Road kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Mbarikiwe sana watu wa Apples na kwa kulatibu vizuri hili swala. Mungu awabariki. Lakini pia niwashukuru sana wachungaji. Tupo pamoja na ninyi katika hili jambo. Mwanzo mwisho. Mwaka jana pia nimewaomba makanisani, mmetoa. Na sasa nikiwaambia jambo mnatekeleza. Leo nimeona kila kanisa, kila taasisi imefanya mambo. Kila taasisi kadri tulipopeleka barua wametekeleza. Niwashukuru sana wachungaji, niwashukuru sana wakuu wa shule sekondari Maheve na shule ya msingi. Mungu awabariki sana, nani pia mbarikiwe kwa kutuunga mkono katika hili. Lakini pia niwashukuru familia. Familia pia ninyi pia hata jana tumekaa. Tumeliweka vizuri hili swala. Tumeweka mikakati ya pamoja. Hamkuwa mbali. Nanyi pia mbarikiwe sana. Ila sijapenda Barnaba hajafika hapa. Sijamuona. Lakini nimepigiwa simu hapa, inaonekana yupo mazingira fulani, nimeshamwambia aje mara moja. Basi hivyo nitampa adhabu. Haiwezekani yeye mwanafamilia anakuwa mbali, hapo wananchi wangu mpo hapa. Sijapenda. Nimeshawaambia hebu aje mara moja. Kwa hiyo asipofika tu mkiona mtu namwambia kwamba analeta tipi ya mawe, basi msishangae. Basi jambo jingine niwashukuru sana kanisa la Lutheran. Mchungaji, mwinjilisti, ubarikiwe sana.
Tulipokuomba tu vifaa vya muziki hivi, muziki huu, ukasema haina shida, ngoja nishirikishe safi yangu. Muda si mrefu ukanipa majibu kwamba inawezekana vizuri, sisi tunaleta muziki tena kwa gharama yetu ya guta, na muziki mmeleta. Mbarikiwe. Mungu awabariki sana. Pia shukrani hizi nitolee kwa kanisa. Lakini pia nikushukuru sana Bwana Kahogo kwa kutoa generator. Jana wakati tunaliona hii tukasema lazima emergency la generator liwepo. Ukasema hapana, nalileta mara moja. Nikushukuru sana Bwana Mchungaji Kahogo, nanyi pia mbarikiwe. Yaani kila nilichokuwa nakisema mnaoitikia vizuri. Mbarikiwe sana sana. Lakini pia nimalizie kwa kuwashukuru sasa wananchi wote wa mtaa wa Maheve na wa kutoka sehemu mbalimbali kwa kuja kuungana nasi katika kampeni hii ya tunaishi napo kumchangia huyu mama. Mbarikiwe sana. Tumejisikia tuna faraja kubwa. Tumejisikia wana Maheve sio wapweke, na nishukuru sana kwa uvumilivu mliouonyesha. Mungu awabariki sana na wazidishie pale ambapo mmepatoa. Asanteni sana na niwakaribishe hata kwa siku nyingine, lakini pia na sisi msisite. Ila uzuri wake sasa, nipo na kijana mmoja anaitwa Msema Ukweli. Na sisi hapa huwa tunachangia vizuri sana. Nafikiri watu wa redio mtakuwa mashahidi. Kuwe kuna mkutano, lazima ili jambo tunalifanya. Kuwe kuna msiba, lazima jambo hili tufanye. Watu wa redio, nafikiri hatujawaangusha. Lakini tutaenda kuwaunga mkono vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Asanteni na Mungu awabariki. Basi karibuni sana Maheve. Asante. Sawa. Kushukuru sana mwenyekiti. Leo ndio umenifumbua macho kwamba huku Msema Kweli mnamjua kama kijana. Sisi kwetu kule huwa tunasema mzee. Sasa huku bwana tumeichukua hiyo. Kwa hiyo tukifika ng'ambo kule ni kijana mwenzetu. Uzee mwisho wa Ramadhani ukikuta rami tu ni kijana mwenzetu. Imeenda hiyo. Sawa, jamani wananchi, tunawashukuruni sana kwa wale ambao wanatusikiliza, kwa nyinyi ambao mmekuja. Kiukweli wana Maheve na serikali nzuri ambayo ilitupokea tangu siku ya kwanza na uratibu wetu mpaka tunafanikiwa. Lakini kadhalika tumeona upendo wenu kushinda hapa na kuacha shughuli zenu kwa ajili ya mama yetu. Sio kitu kidogo, tunaheshimu hilo. Tunachoomba muendelee kuwaunga mkono Mary Kahonga na Bwana Daudi Mngongo wa Msema Kweli kuendelea kukusanya fedha kwa ajili ya watu wengine. Najua watu kutoka maeneo mbalimbali wametoa fedha zao kiimani, kama ambavyo wana Maheve huwa mnafanya kuchanga fedha kwa ajili ya wahitaji wengine. Kesho kama alivyosema mratibu, asubuhi tutatangaza mhitaji mwingine ambaye huyu ni watano kwenye kampeni yetu ya tunaishi nao msimu huu wa 8 2026. Ni wawapi, ana changamoto gani? Tuisikilize Uplands FM na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na kuwaunga mkono wale ambao wanapita huko mitaani kwa ajili ya kuomba fedha kwa ajili ya hawa wahitaji wetu wa kampeni ya tunaishi nao. Kama kuna mtu alikosa kidogo tu na mchango wake alituma kwa hiki chote ambacho tumekifanya, naweza kaenda pale YouTube. Ukienda YouTube andika Uplands FM. Ukiandika Uplands FM, kampeni zote za tunaishi nao utazikuta kule, na hata za msimu huu wa 8 tangu tulipoanza Mfereke, Nyombo, Havanga na leo tuko Maheve. Haya matukio yote mtayaona kule kwenye YouTube yetu na kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kadhalika pia leo saa 4 usiku kwenye kipindi cha Mapito Yangu huwa inatengwa siku maalum kabisa ya kupata kile ambacho kimefanyika hapa. Kwa hiyo hata kama uko hapa unatamani kupata mrejesho mzuri wa kilichokuwa kinafanyika, baadaye wewe fungulia Uplands FM. Yote haya utayapata vizuri kabisa. Baada ya kusema haya, naomba niseme kwamba sisi kama Uplands FM tunawashukuruni wote ambao mmeshiriki kampeni hii leo na mnaoendelea kushiriki kwenye kampeni zijazo, na muendelee kutuunga mkono. Uplands FM ipo kwa ajili ya watu, na ndio maana tumekuja hapa kuihudumia jamii yetu ya wanamtaa wa Maheve. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kuungana mkono na ili tufike mbali zaidi. Tunaamini kwamba hawa wahitaji 12 ambao tunawasaidia wako wengi, ila sasa tunaweza tukachukua hatua hata sisi wenyewe mtaani kwetu na tukawasaidia. Kwa muda huu
tunaoondoka niwatakie safari njema, na tunaobaki pia tuendelee kuombeana heri na kuiombea hii familia. Nafasi hii ni ya kwako mwenyekiti au afisa mtendaji, kama kuna matangazo ya serikali. Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje? Hakuna nependa haya matatizo, na yakikukuta nauma. Utasema kwa wapi Mungu, yamenizidia haya machungu, kwa hizi tabu nazopita.